Nimekuja. Baba amekuja. Kwanza nataka kusema poleni sana. Poleni sana sana kwa hiyo mkasa ambaye umekumba nyinyi. Nilipata habari na sikuwa karibu. Nikasema mimi nitakuja Jumatatu. Sasa na kwanza nataka kutoa risala ya rambirambi kwa wale ambao wameifiwa. Nilitumiwa picha ya mzoga ya mtu ambaye alichomeka hapa. Inaonekana kama makaa. Nililia kabisa. Niliona uchungu zaidi. Maana kifo ya moto ni kifo mbaya sana. Sasa ubaya zaidi ni hii inafanyiwa na watu ambao ni binafsi mbani wahalifu. Wale ambaye miaka nenda rudi wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu, hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambao wanyakuzi wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Na kila mara kwa mara wao wanaenda katika Lands Office wanashafua marekodi huko. Lakini sasa tumemwambia kwamba siku ya mwezi ya ni ngapi? Mwambia haitawezekana. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana. Niambia kwamba hii ua ambayo inazunguka hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Nimesema kwanza waanze na kujenga ua. Hii fence perimeter wall ianze kujenga mara moja. Na yule afisa ambaye anahusika na mambo ya soko yuko hapa. Huyu mama anaitwa Jane Wangoi. Yeye ndiye anasimamia hiyo mambo. Kwa hivyo mimi natampatia yeye amri hapa mbele yenu. Hii kazi ianze mara moja. Okay? Ili ijengwe iwe yote izunguke kila mahali hapa. Ili sasa wale jamaa wakijaribu waone ya kwamba hawezi tena kuingia hapa tena. Sawa sawa? Alafu mambo ya ujenzi vile vile itaanza baadaye. Hiyo mpango manake hii soko tayari kwa imeshachorwa. Vile itakuwa pale ambayo watu kutakuwa na vibanda, pale ambayo kutakuwa na ukumbi na kadhalika. Yote ilikuwa imepangwa kitu tayari. Nataka hii soko sasa ijengwe ili mimi mwenyewe nije kufungua. Sasa nyinyi ambao mnafanya kazi hapa najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii na mkumbo na moto hapa na chomeka hasara kubwa zaidi. Sasa yote tunataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau. Ili tuendelee vizuri. Si sawa sawa? Unajua mtu wa chini ambaye hako hapa chini ako na uchungu mingi zaidi. Hapa Kibera tulikuwa na mpango kubwa. Ile ambayo tulikuwa tunaanza inaitwa Slum Upgrading Program. Na hiyo Slum Upgrading Program ukifanya unapiga nyoka mingi na jiwe moja. Kwanza unajua mambo ya malazi, shelter, number 1. Pili, mambo ya kazi. Unajenga viwanda pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi. 3, soko. Unajenga soko hapo ambayo sasa bidhaa inatoka kwa factory pande ile inaingia kwa soko.
3 unajenga shule. 4 unajenga hospitali. Mwisho unajenga ile social amenities pale ambapo watu wanaweza kujiburudika. Hiyo ndio inaitwa slum upgrading program, a complete integrated development program plan. Malazi ya nyumba, kazi, soko, shule, hospitali na mahali ya kuburudika. Pale ambapo wanaenda kwenda kufanya ile one for the road. Si sawa? Hiyo ndio tutaweza kumaliza ufukara. Tuweze kupigana na umaskini katika taifa letu. Hiyo ni mpango ambao sisi tuko naye. Tuko naye. Na bado hii mpango tutayatimiza. Sasa hii unajua vile mambo yamekuwa. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Sisi tulikuwa kwa barabara. Tulikuwa tunalilia nini? Mambo tulikuwa ngajia mambo ya gharama ya maisha. Si mlikuwa mnabeba nini? Sufuria. Kwa mbona sufuria kwa kichwa? Sivyo? Mambo ya gharama ya maisha. Pili, tulikuwa tunaongea mambo ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana ambaye wamesoma, wako na ustadi, lakini hakuna kazi, sio? 3, tulikuwa tunaongea mambo ya ufisadi. Ufisadi na wizi na hujuma ya mali ya umma. 4, tulikuwa tunaongea mambo ya ukabila. Ubaguzi wa ukabila. Pale ambaye kama wanataka kuajiri walimu, manases, maaskari, wanajeshi, sasa vijana wakienda pale, jina yako linaamua kama utapata au utapata. Wakisema Onyango ngambo hii, Wafula ngambo hii, Mutua ngambo hii, Wanyonyi ngambo hii, mpaka uwe fulani bin fulani ndio uende kwa ngambo nyingine, sio? Lakini saila ambaye wanarogota ushuru kwa watu hawabagui, kila mtu anatoa, sivyo? Hiyo ndio sisi tunasema hatuwezi kukubali ubaguzi ya kikabila. Tulikuwa tunasema hatutaki, sio? Alafu sasa zile nyingine zilikuwa zingine ambazo zilikuwa nafuata namna hiyo. Sasa vile ni maneno ambayo hao vijana juzi Gen Z waliongea juu yake. Sio haya yote. Sio yote. Mambo yale yote bado yuko pale na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe. Sasa umeona jamaa walikuwa mashindwa na kazi. Wamevunja baraza ya mawaziri. Wakaja kwetu. Kwamba tuwapatie watu. Si wako wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini. Tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wanajua. Naambia mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio mashindwa. Tumewapata sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa nataka kuendelea mingi zaidi. Siku ya leo nataka kuambia nyinyi ya kwamba nimeongea na gavana. Na nimemwambia yeye ya kwamba nataka hii kazi yote ifanyike. Ameniambia mimi ya kwamba yeye anafanya mpango ya kuleta msaada hapa. Na itakuja. Kama sio kesho, ni kesho kutwa. Unaona vizuri? Kwa wakati huu jiko hapa na mbunge wenu hapa Bwana Orero
ameleta mabati 200, alafu akaleta lori moja ambayo iko na nini na poles ili miti ya kujenga. Sawa sawa. Tena magunia 3 ya msumari. Huyo 3 ya msumari. Sawa sawa. Sasa pili, mbunge wenu hapa ameleta pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000. Sawa sawa. Sawa. Mimi nimeambiwa ati saa ingine tukitoa hapa haifiki kwa watu wale wa chini. Bwana Chairman, hii mpaka ifike kwa watu. Sawa sawa. Umeona? Sasa wapi mchango yangu? Mimi hello. Lori yangu ndio iko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1,000. Pili, nimeleta hapa pesa taslimu shilingi 1,500,000. Miliona. Sawa. Kwa hivyo sasa vile nimesema, nataka hii pesa ifike kwa watu wa chini ili mfanye kazi sawa sawa. Sawa sawa. Wamama hai. Vijana hoi. Toi hoi. Asante sana. Asante sana baba. Pigia baba makofi tafadhali. Asanteni sana wanatoi. Tunawapenda. Haya, wacha tushuke please.